nimetoka kushinda studio, niko na album nataka kutoa, ndo ninamalizia. Ndio namalizia. So kwa hivyo watu pia album ni kitu kingine watu watarajia. Inaitwa ngoma aziendi commercial hivyo sana. Ni nini ndio inafanya ende, unaona inakulimit ngoma zako kwenda commercial? Kumzisha kidogo ndio ni rearrange nikamfiti na vitu. Watu lakini kwa YouTube nimetoa vitu. Lakini wanafuataraje kitu ile nimefanya tu makolabo. Si mbaya, zinipeleki mbaya. Lakini kuna vile fans wanatarajia niwapigie kitu kama the kitu sua show, wanafawajue na waandalia kabla hii mwaka ishe. Show yangu si ya makolabo. Hiyo ni promise kwa mafans. Yeah. Watarajie nini kutoka kwa hiyo show? Na sioni ikipita August. Watarajie nini? Watarajie kila kitu wanataka kutoka kwangu. Juu ameniulizia sana. Na kitu around me na zile vitu hufanyika kwa mtaa na pia zingine nzuri, nikiona vijana wanainuka. Si vitu mbaya kila saa. Unajua watu fikiria timu huandikaga tu miles za society. Mimi huziandika. Na pia ku acknowledge vile youth wanaendelea. Pia unaninspire na kuinspire back. So ni kama nyi wote ndo mnaandika ngazi wimbo. Na zingine hata labda umesema leo na naenda kuziandika. Sawa tu, zimetoka wapi? Ni hao ndo, hao watu ndo wanaandika hizo ngoma, zile vitu wanafanya, zile vitu wanasema. Who derive from them? Tumekaa this land, tumekui land, it's a win-win. And then, poetry yangu inajileta through watu na through nature, through vitu God amenifanyia. Vitu za ajabu, ajabu zingine. So unashinda studio? Nimetoka kushinda studio, niko na album nataka kutoa, ndo ninamalizia. Ndio namalizia. So kwa hivyo watu pia album ni kitu kingine watu watarajia. Inaitwa Makali Man. Makali Man, nimesikia exclusive ni kutoka ready hapa. Makali Man, mtarajie when? Ama tu mwaka? Inadunda June mwisho. June mwisho, nimesikia watu wenye mmesema kitu siwa wamepotea. Makali album ndio inaanguka hapo. Na labda nitawaangushia August, nitawaangushia the kitu sua show. Kitu sua. Sikia msupport msanii, namba tunaweka hapo chini. Msanii bana ashinde studio. Support yangu, utakuwa umesupport album yangu. Piga hiyo namba nikutumie mangoma. Na pia ukienda ukienda kwa live stream zote. Live stream zote utapata album ya Kiswahili. Bado niko hapo ndani. Kiswahili 2 na Kiswahili 1. Mesikia msupport msanii ashinde studio. Niko na album na best yangu pia anaitwa Jango, imetoka juzi, inaitwa Kaunenge. Nitawatumia link vile mtapata hiyo album. Hata italaunchiwa, hata song hazijatoka, lakini vile launch tu listening party na mabeste. So as per Saturday nitakutumia, nitatumia best yangu aweke link vile mtapata mziki zetu na msupport. Sasa mesikia kitu siwa vile amesema na hizo contact zake. Watu wengi wamekuwa kisema wanataka kumsupport. So ndo huyu, namba ni yake, namba si yangu. So kwa hivyo mkitaka kumsupport hapo chini vile amesema, msupport, buy music yake. Merchandise ziko? Merchandise ziko pia. Piga simu nitakutafutia merchandise. Merchandise ziko, album. Kuna watu wanasema catalog yenyewe ni mzito, watu wanataka kuanzia venye ulianza. Basi hizo ndio nitawapatia kwa kitu sua show. Hizo vitu zote mnazipata hapo.